hata kama kuna mambo kidogo kidogo ambao nimesikia, na hiyo lazima tutasavisha. Na sijui kwa nini watu wataki kuongea hiyo maneno, inaitwa makabu ama sio namna hiyo? Hapo hiyo kichichi hapo nyuma inawekwa makaratasi watu wa pombe alamu. Nataka sasa assistant chief wa ile Kanyei, ofisi yako iko wapi? Kutoka leo ofisi yako itakuwa hapa. Tumehamisha kutoka Kiamtambi. Kibu umesikia? Wapi chief? Ofisi ya Kiamtambi irudi hapa. Sikuna polisi Kiamtambi? Wafanye huko. Hata polisi kiwezekana tutahamisha wengine hapa. Ndio tusafishe hii muchi, wananchi wakae wakiwa salama salimini.